inakuwa inawafanya wawe wanasema bingwa mteule, elected champion. Raha sana. Point 74 na goal difference zaidi ya 30 au 29. Manake wenzetu wakipata sare watakuwa ukomo wao wanafikisha kwenye 74 ambazo sisi tutakuwa nazo. Ili Simba sasa akose ubingwa, afungwe game nyingine zote 4, wenzetu washinde game zao 2 kwa margin ya goli zisizopungua 29. Yaani katika mechi mbili, moja amfunge goli 15, nyingine amfunge goli 12, au moja ashinde goli 15, nyingine sio afunge 14. Kwa macho katika hesabu za kawaida haziwezekani. Jinsi jana alikuwa anamsikia mmoja wa watu wako wao wanasema kwamba wanayo nafasi ya ubingwa. Yes, wanayo nafasi ya ubingwa, wanayo ubingwa. Upi wanaujua wao wenyewe, lakini kimsingi kombe la ubingwa wa 4 mfululizo liko katika mikono yetu, na sioni nafasi ya timu nyingine yote kushinda ubingwa msimu huu na misimu sita. Sisi Simba ukiangalia kuanzia mwenyekiti wetu wa bodi pale na ile bodi yenyewe na management chini ya CEO, na sisi tunaongoza idara tofauti tofauti, lakini pamoja na benchi la ufundi na wachezaji na washabiki wetu na wanachama, sisi dhamira yetu ni moja. Achana na vitu vingine, investment nyingine achana nazo. Wana Simba wa generation ya sasa chini ya mwenyekiti Mo, dhamira yetu ni furaha tu. Ni furaha tu.